CCM. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu kutoka pale Nairobi. Na pale Nairobi tunapenda baba. Tunapenda baba Raila Amolo Odinga. Na tumeonesha mapenzi yetu kwa baba kwa miaka mingi. Na Raila, mimi nataka kukushukuru sana kwa kuwa kiongozi ambaye unaweka nchi mbele yako wewe mwenye binafsi. Tunakushukuru kwa kushikilia rais saa zile alikuwa anasumbuliwa na kusabotajiwa na kiongozi ambaye anafaa kuwa anamsaidia. Na mimi tangu nijue Right Honorable Raila Odinga, sijawahi kumsikia akiongea kwa niaba ya wajaluo hata siku moja. Sijawahi kumsikia akisimama akiongea kwa niaba ya Nyanza hata siku moja. Sisi pale Mount Kenya tulipigania hii serikali kufa kupona. Saa zile tumekalia serikali, kuna kiongozi moja anataka kutuondoa kwa serikali. Hiyo ni hekima. Hiyo ni hekima kweli. Nataka kuambia ndugu zangu, ndugu zangu wa Mount Kenya, muwe watu wa janja. Hii serikali tulitafuta na hatuondoki, si ndio? Kitendawili. Kitendawili. Hassan Joho. Opio Wandai. Oparanya. Na John Badi. Jibu yake ni nini? Serikali tuko ndani ya hii serikali ya broad based. Na kama Raila amekubali, na kama Raila amekubali, watu wangu, tuheshimu uamuzi wa Raila na tuheshimu rais. Asante sana. Asante sana Karen. Tunaenda kule Mombasani, Seba kutoka Mombasani.